This one. Sub location. Na hii shule mnaona mbele yenu na wazazi na stakeholders ni wa shule ya Mudhwani Secondary ambayo iko katika wodi ya Kisau Kiteta na Mboni East District. Sisi kama wazazi na wanafunzi wetu na stakeholders tuko na shida mingi sana. Na mashida ambayo tuko nayo katika shule yetu, shida ya kwanza tuko na mwalimu ambaye aliingia katika shule yetu katika mwaka wa 2019. Kabla huyu mwalimu akuje tulikuwa na principal alikuwa anaitwa Mrs. Maindi. Performance ya shule ilikuwa juu sana. Na tangu huyu principal akuje kwa shule ambaye ni Mr. Mututa, performance imetoka 5.7 ikarudi 1.8. Na kama wanafunzi na wazazi na stakeholders, hiyo kitu imetukosesha usingizi, tumeona aibu mpaka tukasema lazima huyu mwalimu aondoke katika shule yetu, tupewe mwalimu mwingine. Kama TSC inapenda wanafunzi, tutupatie mwalimu mwingine, na kama hakuna mwalimu mwingine, tuchaguliwe hata mzazi. Tuko na wazazi wamesoma sana wakuja yes. Wasimamie shule yeah. Kuna shida ingine tuko nayo, wanafunzi wetu tumewatuma kwa shule waende wakasome. Ile vitu tunapata, watoto wetu wamepata mimba sana, unwanted pregnancies. Tuko na uchungu sana kama wazazi. Kwa sababu gani? Pale Mudhwani kuna boarding school imewekwa pale, hatujui wanafunzi kama 15. Sisi tulisema shule ingojee kukuwe na watoto wanatosha ndio tuanzishe boarding. Watoto wa boarding ndio wanatoka na mimba kwa shule. Sisi tunauliza ikiwa principal ni mtu mzuri, kwa nini asitupatie mwalimu alale shuleni na watoto? Kwa nini tusikue na matron ambaye ako qualified akane watoto wetu? Tunamaanisha kwamba ikiwa principal hataki kucooperate kuhusisha wazazi katika hii mambo, basi hizi mimba yeye ndiye anaweka watoto wetu. Ile kitu tunasema kama community, principal anatudharau sana. Yes. Na sisi tuko na uchungu sana. Principal alikuja kwa shule kusomesha na kucoordinate, ama alikuja kuchukua mabibi za watu. Akachukua mabibi za watu, akaweka watoto mamimba. Hata community anachukua watoto na wazazi anapeleka kwa waganga. We are not happy as parents. Yes. Na sisi tunasema hivi. Principal mwenyewe ameongea mbele yetu na kusema hivi. Ameongwa na principal. Principal akasema ya kwamba ameonga wakubwa wa education, akaonga security agents, hakuna mahali mbali tutaenda. Na sisi tunasema tuko na Mungu. Yes. Matiangi yeye ndiye mkubwa wa security agents, kama anatusikiza leo. Matiangi kuja ututafusirie, tumechoka. Mkubwa ya walimu. Mkubwa ya walimu daktari nazi mashari ya ukiwa mahali upo. Mudhwani Secondary School na community tumelia na tumesema. Tumesema tupewe mwalimu mwingine. Ama shule yetu ifungwe na turudishiwe mashamba yetu. Na mashamba yetolewa na community. Kitu ya mwisho nikiongea hapa nasema hivi. Shida ingine shule iko nayo. Pesa ya shule tuna uhakika imetumika vibaya. Yes. Principal hakuna siku ameita wazazi kukuwe na meeting. Yes. Yeye anafanya mambo vile anataka, analeta mpaka private auditors kwa kuja kufanya mahesabu ndio ambalance mahesabu ya shule. Tunataka kusema sisi sio kerengende. Sisi najua ya kwamba yeye anajaribu kufanya hii mambo yote ili aweze kujikava. Yes. Wakubwa wa TSC hakuna mtu amewahi kuja kutuandress. Yes. Hii kilio yetu yote hizo masiku zote. Kwa hivyo tunasema watusikize, wasitusikize. Tutaenda Nairobi mguu. Yes. Mpaka mashida yetu iweze kusikizwa. Yes. Na tusiposikizwa tutaenda mpaka kwa Uhuru kuingai. Yes. Kenyatta. Yes. Na nikimalizia nataka kusema hivi. BOM zilivunjwa. Yes. BOM ili expire. Na tukawekewa
team inaitwa executive committee ambayo ndio ina run shule kwa saa hii. Tunashangaa kuona miradi ya shule bado inaendelea na hakuna committee. Nani anasaini pesa zetu? Mtuko msupa, mesha. Kitu ya mwisho. Hawa wazazi mnaona hapa wamedhulumiwa vibaya sana. Wazazi wamekimbia mbio mpaka miguu inaisha. Madam Chief na ofisi yake wamekudhulumu ya kutosha. Madam Chief Rose Muteti namtaja kwa jina. Na bwana Assistant Chiefs wana moni na kisangi waweze kututumia vibaya. Wanachagua kwa sababu ya sisi. Kazi yao sio kuenda kuongwa pale kwa kuja kutupiga pale kwa community. Tumekataa hiyo na tunakataa hiyo. Hata tupelekwe jela. We are ready for a change. Mimi kitu yenye naweza ongelelea ni shida ya mshahara wa hiyo shule. Nilikuwa hapo nikafanya miezi tatu lakini sikulipwa. Imagine sikulipwa na prep na kuko na pesa yenye inatoleangwa na wazazi ya prep ambayo walimu wanastahili kusomesha remedio in the money na wakisomesha hakuna pesa yenye inalipangwa kwa hiyo shule. So mimi natetea walimu sana kwa sababu hawataki kulipa pesa na wanasomesha na wanangangana wanaamka asubuhi pia si na wazazi wanastahili kurudishiwa pesa zao. Yeah! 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 Yeah!